Mara nyingi sana mechi zao huwa zinakuwa ngumu kwa sababu wachezaji hao huwa wanataka kudhihirishia umma hasa viongozi kwamba mlifanya makosa kutuacha. Umeona kwa mfano wachezaji ambao wako standi kule wachezaji wa Simba walioko standi. Yeah. Umeona mechi ya Simba na standi. Kulikuwa na ugumu kwa sababu kuna wachezaji wengi wa Simba ambao walikuwa makajana na Simba wameachwa wako standi. Kwa hiyo kwa wanataka kuonesha viongozi kwamba mlifanya makosa kutuacha. Kwa hiyo sometime hiyo na yenyewe huwa inachangia sana kuifanya mechi kuwa ngumu. Na basi ni katika uwanja wa Sokoine hapo unaweza kuona kikosi cha Simba hicho wakipasha misuli kwa ajili ya kwanza mtanange huo katika uwanja huo. James, unaonaje wachezaji wa Simba? Tumewazungumzia sana Mbeya City na wengine kutoka huku. Unakionaje kikosi cha Simba? Timu ina struggle kurudi kwenye form ambayo wameanza nayo kwenye ligi. Kumekuwa na mabadilisho, rotation imekuwa kubwa kwa mwalimu Dan Kel, kuna watu walikuwa wana majeruhi na saizi wamepona. Tunaona Jonas Mkude kuna mchezo aliingia, Banda anarudi, Mwinyi Kazimoto, Musa Hassan Mgosi, ni watu wanarudi. Lakini wanakuja wanaanzia wapi? Wanaanzia kwenye uwanja ambao kwao siku zote umekuwa ni mgumu. Toka kabla Mbeya City haijapanda, toka ipo prison, wamekuwa wakistruggle sana kupata matokeo kwenye uwanja wa Sokoine. Kwao wanakuja kwenye watu ambao wanaamini kama mlivyozungumza kwamba ni watu ambao wameamini kwamba Simba sio kitu kwetu, ni watu ambao tunawaweza kawaida, pamoja na hali yote ambayo wanayo saizi Mbeya City ya kuondokewa na mwalimu wao. Timu imekuwa chini ya mwalimu mwingine, lakini kikosi kimebadilika sana, ila bado wanaamini kwamba starting point yao kwenye ligi msimu huu inaweza ikawa hapo. Washacheza michezo sita, wamepoteza michezo minne, wameshinda mmoja, wametoa sare. Kwao umeonekana sio uwanja mzuri sana Sokoine, lakini wanataka kuanzia pale, na imani kubwa ya mashabiki wao wanaamini kwamba kwenye mchezo wa Simba hawezi kutoka kwenye uwanja wao nyumbani. Mayayo.